Pendwa msikilizaji wangu, leo ngoja nikufundishe jinsi ya kutumia level staff. Level staff ni chombo cha muhimu sana unachotakiwa kufahamu ili uweze kupata vipimo sahihi. Hii ni staff yetu, na ukiangalia hii staff yetu kuanzia hapa mpaka hapa ni mita moja. Unaona pameandikwa mita moja. Ukivuta tena hivi mpaka hapa inafika mita mbili. Na kwa hiyo hizi ni mita mbili. Ila unapoangalia kwa foni mita moja, hiyo mita imegawanyika tena kwenye sentimita. Kuanzia hapa mpaka hapa ni sentimita 10. Hizi sentimita 10 tena inakuwa sentimita 20. Kwa hiyo hivi mistari, hizi namba zimeandikwa kurahisishia ili ujue kwamba yeye niko kwenye sentimita ngapi. Sasa baada ya hapo unatakiwa ujue jinsi ya kusoma kwa usahihi zaidi. Kusoma staff yetu kwa usahihi, na kawaida staff inasoma mpaka, unaweza kusoma mpaka milimita moja. Lakini milimita huwa unazikadiria we mwenyewe kwa jicho lako. Kwa mfano hapa unapoangalia hizi ni 0500. Unaona kama mstari utapita hapa itakuwa 00 0500. Hapa ni 0510 0 kwa maana ya milimita. Na vipimo vya katikati utakuwa na kadri. Kwa mfano line yangu ikipita hapa ni 0505, kwa sababu hizi ni milimita 5. Kuanzia hapa mpaka hapa ni milimita 5, na kuanzia hiki mwisho hii hiki cha manjano kwenda cheupe ni milimita 5. Vivyo hivyo hata kwenye hii staff yenye nyeupe ni hivyo hivyo. Lakini sasa unaweza mstari usipite hapa, mstari unaweza kupita hapa. Sasa hapa ni 0504 kwa sababu haijafika 5. Au mstari unaweza kawa hapa, kwa mfano hapa ni 050 kwa sababu hapa ni 5, hapa inakaribia kwa sentimita kamili. Kwa hiyo ni 0508 hapa. Kwa hiyo mara nyingi hizi staff unazo kaa na staff ambazo haziandikwa vipimo hivi, lakini unakadiria mwenyewe, unahesabu kwamba mfano kama hapa ni milimita 5, unahesabu cheupe na cheusi sentimita 1. Unajua kama ni 0501. Unaona hapa ni 1 2 3 4. Yaani unakadiria kati ya hivi weupe na weusi na vijumlisha vinakuwa ni sentimita 1. Alafu vipimo vya katikati unavikadiria sasa kwamba hiko kati ya 5.2 na 5.3. Lakini hiko wapi? Hapa ni 0.524. Jifunze kukadiria vipimo, lakini kwanza uanzie kwa usahihi bwana. Zile milimita sentimita 50 zimeandikwa hapa, kwa unaziona. Pia jifunze unaposoma staff yako uweze kuangalia kwa juu au kwa chini, ujue kama niko katika mita, kati ya mita 1 au niko katika mita 2 au katika mita 3 au 5. Kwa hiyo ukifanya hivyo utaweza kuwa na usahihi wa kupima hizi level. Na kawaida kipimo ambacho inatakiwa kutofautiane sana kati ya mtu na mtu ni yule kukadiria milimita. Lakini kwenye sentimita unahesabu tu hivi vi boxi ambavyo vimekaa. Kuna viboxi vyeupe na vyeusi. Inakuwa ukijumlisha cheupe na cheusi inakupa sentimita 1. Kwa hivyo umegawanya hivi kurahisishia wewe unaangalia, na hapa ni kati ya cheupe na cheusi. Unaona wewe unaweza kani manjano, ukijumlisha manjano na cheusi au ukijumlisha cheupe na cheusi unapata sentimita 1. Vingine vya katikati hapo kama nilivyokuelezea, utakadiria kwamba hapa je, niko nimefika milimita 5 au niko kwenye milimita 4 au niko katika 3. Hakikisha unasoma.